Ai. Utu gari nimetuzoea tu. Fuck. Amka ndadi. Zivi vitu za video kima hapa. Bazu noma noma mani ndio mwenye umani. Nini ba? Sikini kunoma. Ishakuwa mtu wangu. Ishakuwa ina haja nikuchote. Nini manze unaona nini? Unaona ule shule mwenye nilikuwa nakuchapia manze ule shule mwenye nikwambia alihamia na IST yenye iko na hapa. Manze sikii ishakuwa. You're a brown skin. Manze mnachekivwa alafu manze kuna venya na sema. Ishakuwa. Unajua rada ni gani? Manze saa. Si unipea zile masidi manze tikitiki kwanza nienda ni manze hiyo dini ni kama. Kwani anakuja? Manze ashakamsikia hivi nimetuma mtu wa nduzi. Manze usikini shatuma mtu unachiki uke no nduzi manze. Uke no nduzi usikini shamtu pia ni shamtu. Unataka CD? Manze ishakuwa manze kwanza ni jenge. Hizo. Lakini ona huu. Acha na huo ni uoga hiyo kala mani. Huo ni uoga hiyo. Ona hiyo kati ya kwetua ngombe. Kwetua ngombe. Nini? Hii mali safi hivi unatumia CD hiyo ni kula kavu baba. Manze wewe unakula roho alafu unamweka kwako sikukaa hata 72 hours za kukunywa pitu zikuwa zimeisha. Huyu anataka ball, huyu anataka ball. Na mbona nilisikia? Mbona nilisikia ati difference ya pitu ati kunywa pitu na askwa na ukipoa P3 unaenda kwa polisi na ukipoa pitu unaenda hospitali. Kiwana hata unasomea unaenda kufundisha. Kiwana unasomea unaenda kwa university. Si ndio? Lakini acha nikwambie unaona manze itakuaje mama. Unaona huyo mrembo? Hata ona tukali ya mani umani. Manzi ya nitriki sana. Mani igwe kati ya mani mtu wangu. Kula hiyo kitu hivo. Manzi una jail dry spell itatua. Manzi sije hiyo na malisafi kama hiyo hii. Sala afu na ni advice aje. Nipati aje na neamusha ndo uwe msiwanduzi na juwe saia kwa karibu kupiga. Kula hiyo kitu. Hivo kavu. Nipati mbola afu ni hiyo day. Sindiyo. Unamuachilia nini ya tachapa mavi kwa nyota huku na nini. Umenipatia idea acha tuchekiane kesho. Si ndio? Nafanya hivyo uanze kutumia hizo mavitu za ujinga. Kwani wanaume wanaukai madisafu kama hiyo.